Mke wangu, mimi nafikiria mama umeiona. Na mama anahitaji uangalizi mzuri sana na kwa umakini mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri uwe naye karibu kwa hali ya juu. Pia kiasi cha pesa ambacho nimekuachia nafikiri kinatosha. Lakini pia bado sikufungi, kama kuna chochote kile kinahitajika kuhusu mama, tafadhali naomba tuwasiliane. Wala usijali mume wangu. Natambua unanifahamu mimi vizuri sana. Kuhusiana na mama nitamtake kwa kila kitu, kwa sababu nampenda, ni mama yangu. And then kwenye swala la matumizi, pesa nitaitumia vizuri sana mume wangu. Na sidhani kama nitakusumbua kukupigia simu nahitaji pesa nyingine, kwa sababu mimi nahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa. Na kujua vizuri mume wangu. Uko unapoenda naomba umakini tafadhali. Nakuelewa mke wangu. Na sio mimi tu, hata wewe pia hapa kijijini natajua pia uwe makini sana. Kwa sababu kuna vijana wasijua bodaboda sijui, na the way jinsi ulivyo mke wangu ni mzuri sana. Mimi naamini kila mwanaume ambaye anakutazama haishwi kuvutiwa na wewe. Acha mambo yako bana. Mimi najua vizuri kule mjini kuna wanawake wengi. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko ukasahau kama una mwanamke huko nyumbani. Mke wangu. Hakuna mwanamke yote ambaye kadhidi uzuri na thamani yako kwa wewe. Na ndio maana nikakuchukua, nikakuweka ndani. Basi mimi naomba nikuage mke wangu. Seriously baby? Unanipa mkono? Na ingali mimi ni mkeo. Mimi hiyo safari huwezi kufika salama. Okay. Njoo kwao. Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjengo kimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umejanigima. Basi mimi naomba nikuage mke wangu, maana hata bodaboda pia ameshafika. Sawa. Nikutakia safari njema. Asante. Nanyi pia mbaki salama. Lakini pia usisahau miani yako. Asante. Basi mimi naenda. Okay, bye. Okay, baki salama. Nashindwa. Ati kukaa kimya sikupigie. Tusikie amekaa kweli kwenye njia. Auntie. Mwanangu vipi? Safi, shikamoo. Marahaba, ujambo? Jambo, karibu. Umekuja lini mwanangu? Ndio nimekuja leo auntie. Sina hata muda mrefu, ni baada ya kusikia kwamba mama anaumwa. Umefanya vizuri sana mwanangu. Na una mapenzi ya dhati na mama yako. Nimependa sana. Hata mimi jana nilipopata taarifa mama yako anaumwa, nikaona leo nije nimuone, kwa sababu jana kuna kazi zilinibana sana mwanangu. Asante sana kwa support yako auntie, kwa maana sidhani kama ningekuwa hamna support huko nyumbani ningeendelea kuishi kwa furaha na amani. Asante mwanangu. Ila umependeza sana. Jamani auntie. Mwenye nipendeza tu kidogo, lakini asante kwa sifa zako. Mjini kumekupenda mtoto wangu. Ni sawa, sema auntie, mimi nilikuwa naelekea dukani mara moja. Mama nimemwacha hapo ndani, alafu yupo mpweke sana. Na ulivyokuja umefanya vizuri sana, kwa sababu naamini akikuona atafurahi. Usisahau kumchekesha mama yangu. Hilo tena. Hiyo ni kawaida yangu binti yangu. Si unatujua mimi na mama yako tukiwa wawili. Haya. Bila usichelewe kurudi bana, uko kupendeza huko.
Ramshi, kiukweli nilikumisi sana, na unatambua wewe ndio mwanaume pekee sana kwangu. Sijawahi kufikiria kuwa na mwanaume mwingine, kwa sababu wewe ndio umeshika nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Naweza nikasema kati ya wanaume 100 rijali, wewe ndio umeshika namba 1. Ramshi, moyo wangu ni mdogo sana, tena ni wanyama, na moyo wangu umenaswa na kichaka chenye mwiba. Nilikuwa naomba uingie ili mradi uweze kuokoa moyo wangu. Mpaka sasa nakuhitaji na sifikiri kukusahau. Tasha, ngoja nikwambie kitu. Siku zote kumbukumbu huwa hazifutiki, lakini historia inaweza kukuletea mwanga. Binafsi yangu mimi nakuelewa vizuri sana, lakini kumbuka kwa sasa wewe una maisha tofauti sana na mimi. Lakini nina nafasi yangu na naweza kusikilizwa. Unataka nitumie njia gani? Mapenzi yangu ya dhati hayatoshi? Au unataka kila siku niendelee kuongopa? Nachokipata kwako wewe sijawahi kupata kwa mwingine. Mtazamo wako usiende mbali na mimi. Lakini kwa sasa una mtu mwingine. Alafu sisahau kwa mimi ni maskini, Tasha. Umaskini wako hauwezi kunistopisha mimi kukupenda wewe. Unajua mimi napata nini kwako? Kwa nini unalazimisha nimpende mtu ambaye simpendi? Au kosa kuwa na mwanaume mwingine? Lakini kabla hii nikopo na wewe, Ramshi. Bado moyo wangu unakuhitaji tena sana, zaidi ya sana. Kila kitu nilichokuwa nakipata kwako, ndoa yangu yote ni chungu. Sijaona umuhimu wake na niko tayari hata sasa ikavunjika. Kwa nini unakuwa ni mbinafsi sana wewe? Hivi unajua kwa nini ni mbinafsi sana? Kwa hiyo wewe siku zote unaangalia furaha yako tu, si ndio? Unajali kuhusu wewe tu. Tasha, narudia tena, mimi sina uwezo wa kushindana na watu wenye power. Ule naye ana pesa, ana hela. Mimi ndo mwenye maamuzi na mimi ndo mwenye ndoa. Naweza nikahitaji talaka na nikaondoka. Vipi kuhusu wewe? Utanipokea? Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umejanigima. Najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa. Umetokea wapi? Nimetoka kwenye mihangaiko yangu. Samahani pia sijakusalimu, lakini natumaini uko poa. Jali, mimi niko salama. Ina maana bado unaendelea kunifikiria? Mbona kila wakati unatamani mimi niendelee kulia kwako? Kwa nini kila siku unajaribu kuiona sura yangu ya huzuni? Kwa nini kila siku unataka matamshi yangu yawe yale yale? Na ingalikuwa unajua moyo wangu unahitaji nini. Siwezi kurudia kila wakati, kwa sababu wewe upo na unaweza kufanya maamuzi.
Hivi unajua nini maana ya mapenzi wewe? Kuolewa kwangu sio sababu. Mapenzi ni hisia. Na bila hizo hisia pasingekuwa na mapenzi. Na pia vimeambatana na vitendo vya ukarimu. Ramshi, umekuwa ukijali kila kitu kuhusu mimi. Leo hii unaruhusu vipi niendelee kukaa na mtu akuninyanyasa? Sizungumzii kuhusiana na maisha. Nazungumzia kuhusiana na moyo wangu. Wewe ni mwanaume bora kwangu. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Kila ninapopiga hatua, kila kitu ambacho nakifanya, akili yangu inakufikiria wewe peke yako. Na kingine unataka kujua zaidi? Mimi Ramshi, mimi na kwanza wewe tu peke yako haijawahi kuniridhisha. Au unataka niongee mpaka niongee maneno ya kejeli, dharau, nionekane mwanamke mchafu, nionekane sina kauli nzuri kwenye ulimi wangu, au matamshi yanayotoka kwenye mdomo wangu? Yule mwanaume mimi simpendi, naishi naye tu basi, na yote ninafanya kwa sababu ya mama yangu. Licha ingelikuwa sio familia yangu mimi, sidhani kama angenioa. Ndio nakwambia ukweli, nimeolewa kwa sababu ya pesa. Najua huna, lakini ukianza chini utapanda juu. Hata yeye alianzia chini, Ramshi. Hizo pesa hazijaja tu peke yake, kuna kutafuta. Mimi mbona nilikuwa niko tayari kuanza chini na wewe, tulikubaliana kila kitu. Na siku zote wanasema mapenzi sio ya kulazimishwa. Mimi sijawahi kukulazimisha hata siku moja, lakini kumbuka ahadi. Ndio kitu ambacho kinaniumiza mimi. Tumeahidiana vitu vingi sana, Ramshi. Kwa unashindwa kulikumbuka hilo? Upo tayari mimi niendelee kudhalilika? Upo tayari niendelee kunyanyasika kwenye mahusiano na ingali faraja ya moyo wangu upo? Ramshi, niambie leo. Nahitaji majibu leo kamili. Au unahitaji nitoe roho yangu niende nikachukue kamba nijining'inize nife kwa sababu ya mapenzi yako? Na kuuliza wewe, unanitizama kama vile sio chochote kile. Ina maana mimi naongea unanicheka? Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo hujali kuhusiana na mimi. Ramshi, ninachukia na ninajutia mimi kabisa. Ni bora nisingeleta kwenye hii dunia. Ni kwa nini mama yangu angeniacha huko tumboni nikabaki? Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kunizaa? Na ingali moyo wangu unaendelea kunyanyasika. Mbona una utu wewe? Kwa nini lakini, Ramshi? Umemaliza? Tasha, do you love me? Yes. Serious? I love you. Jitahidi bado nashindwa, nashindwa, nashindwa. Kuanzia leo sihitaji tena kuona unalia. Nakupenda sana. Naamini hautaniumiza tena, si ndio? Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya.
penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umejanigima. Najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.